Unataka wimbo gani? Yoyote yako sawa. Si wacha aongee ajiseme tu. Ama unataka kwa huyu msichana kuja basi. DJ weke huyu wa bebe. Unataka gani? I'm a vixen, so DJ anaweza weka song yenye niko. You're a vixen? DJ uko nayo? Aya, tuone nini. Chimchimbo, chimbo, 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 kitu adito sauti ya mnyambo. Chimbo kitu adito sauti ya mnyambo. Niko batonga, shikisha na kawadanga. Zimiria tiki vile zimina sana. Na iza shasha ni bangi uswana washana. Tuzi kukiri na nafiga chora sabaha. Niko shi.